After Fortune Mwikali na kindwa Kejuel kuost kana kuitana a very successful traditional wedding, yuni wa update bandini wa Facebook penchi ya ke kana alusi yoyu yitha wadandatu uukite na ivaye safari pake musini mnene va ilobi na ni wadhi bandini wa Facebook account ya ke na andika post ino ila ningusoma and I quote, "This coming Saturday kiketha kinene muno, kindly note that it's only invites wenye wako na card. As we know, atuwezi to share sea water safari park, only 400, but wenye amkuweza kupata card na wapenda sana pia. Bless and hola." And of course, nuko na kanamu kuwasia dini wacha dikecho cha alusi kana kiatha ki attend ito ni andu mana ana na kana ni invite only bala with ya ulikana kada. Nuko na dasia kana ulota na kuata kada da kede ena any issue niki nutuendete idionde ya nalame wika dini wacha dichuma kiatha matu represent it. So this is a very big progress na tuimendia. All the best ibindani ima ende na ika final touches na dini wacha dikecho cha alusi niki da attend it ni different people na MCs meza ni Obina tuna Wavina mwitu wa Mudhiani na pia tuna MC Totona. Special appearance ni honorable Steven Kalonzo Musyoka ula ni leader wa Wiper na pia tuna guest artist ula ni Bahati jamaa ula tumwesemuno va ndeno ito ya Kenya. So tuendea mundu Fortune Mwikali na kindu wa Kejuel, all the best even dayima ende na yomba nisia alusi yeyo wa makia themena mudana successful na tuimendea maisha wa maseo wa umbeange. Anyway, we are Vani Afrodept TV. Thank you for watching. Make sure ni wa subscribe, like, comment, ni share channel kikitu nikenda tuende okuyana ovamwe tambai. Thank you for watching. Twithiane in the next video. I am out. Bye bye.